Yes. Awo. Huyu Benas anataka aje? Analiaje kwenye rada? Unajua kuna skandali yake iko hapa inamngoja? And I think the best thing kufanya ni lete hapa to deny. Kwanza tusikize kesi. Niko na mama hapa anasema ni bibi yake na niko na kijana anasema ni mtoto wake. Na huyu mama na ni mama ya mtoto. Huyu mama anasema ni mama ya mtoto. So adoa Benas. The Benas. Ladies and gentlemen, karibuni sana. Wapi makofi ya The Benas. Karibu sana Benas. Huyu ako na acha tusikie wajiintroduce. Unasema jina yako, mahali unatoka na unasema shida zako mahali ziko. Ndio mande modio. Mimi naitwa Mlinjit Njembue. Na kukumbuka wewe ulikuwa hapa. Unani remember? Ukasema iko mambo ilienda vibaya. Ndio hili thought. Ndio hiti. Yeah, daddy thought. Na unaona penye amekatilika? Amekatilika? Habari kijana. Boa mande modio go. Una lazima niko kwa zile investment. Kushida iko wapi kaze? Tunanjua ndani ya liepa. Embu mutel that truth. Imagine. Ndani ya katu wata kwa nyuma kaze mamendia nini? Mamendia jopi. Unaona? Sini kwa unaningati. Unaningati. Angena kiendanga. Ajairudi. Andairudi. So, tukatota. Tukauza kitanda. Tukauza kila gindu. Hapo analunde nasema tumepeleka wapi vindu zake. Sasa mkamwambia mlipeleka wapi? Tumemwambia tuimbili tuunze ndo tukule zapa manze moti wae. Wae. Sasa inge pali kwa meshonesha. Ya nini ya mzai na ya mtoi. Chali kwa meshonesha ya chati kwa pundi. Aguni boma di alionesha manze moti. Na sasa unataka ni nini unataka ibadilike kwa nyumba? Nataka justice, nataka babangu arudi nyumbani man. Madam, shida iko wapi? Kwa nini mzee? Kwa nini kija mtoto anazusha hivi? Njoo tata, huyu mtoto akienda shule anaenda akiwa mingu tupu. At I told you last time. Yes. And it is there tumemlept. Njoo tata, tuna nguo. Nguwa iti, sata tenye tiko, nito iti. Hapa eleyo, titaki atapa kecho. Na kwani wewe ni mtu mzima, unabiefu kama mtu mkubwa, kwani ukona ID? Mande, ID zini kona aje, kwani unde uwe, kwani ukonyu mande. Modi ukonyu mande, nikona ID man. Mami. Ni wayume, unakatilika tana, unanjua penye ukikatilika penye, unaletanga minipuko. Mami, ni endu kondandi ama ni zanijika. Utamuni, nitakutika utingo, dandia nakam, tunanjua penye uanga tunandu. Na ukionana na yeye ni nini unataka umwambie? Akitokea hapa saizi, tuseme atokee hapa. Nitataka kumwambia man dandi, I miss you on the day of my life. Nimeji kukukula mani kukuona man. Nala mani kumona venya naga, mami. Ndani na ganga nje. Anakaa penye anataka. Na tunajua tu. Ai mami anja kusema hivyo. Acha pole. Anapanana na mimi ama anapanana. Tule imekauka kindongo lakini wewe unanikaa kindongo. Wewe? Ni kondoo za mania. Ndani manje ndani. Ebu muluki unapula hii. Ndani. Na ndugu yao. Ngoja anatoka hiyo story. Chibu tulisema tuzimix mbiz na hapa milia. Zani mewadis. Chibu sope ambaye. Ananja limbu kukundi nae kapetelu. Kapetelu. Nenya niti nae njisa. Ya. Tu nijiga tu wadai. Utingo mtoto wangu. Tulia. Iyo utapoto laana wewe. Tulia. Bena. Nipanya tu nina mjona mokodo. Mepini is ni start. Unaeta start ama upini. Yangu hata ni kukick up. Because I might kick you out of this. Mali umegeti ni. Iyo ni kazi. Sambut. Yani ndandi. Unaeta ni mwata tu hibi man. You are blind. Nika kuwata hao. Sinilu wakia piyombo mkauta. Sinilu lienda. Unaendaka tukule watu. Tukule na. Jibu. Kuna ngoli ya. Ha?
Kuna ngoli. Ngoli iko kwako. Aiji ngoli ya mimi, ngoli ya. Ah, ni ngoli yako nayo. Mwanaume uwezi acha tu wakindiwa yuipo. Wauliza walindu hata anza na mgoro wao. Mimi mlifanya? Ni nini ulifanya wewe? Yeah, yeah. Mtoto amesema au alitoka akasema amengo shopping. Hakulundi tena. Andi tunasanga hiyo shopping alipeleka. Master Chuan. Mimi sikuwa shopping. So ulikuwa unaniambia ndani unandanganya wapi ndanganya hebu hebu nipende dunia mtoto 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 wewe utapenda na kupenda utataniwa wewe hiyo zila zia mi hizo imoto si za mi ni tabu si unaona jani dini jamle bana wewe mtoto ni innocent I know ndo maana mtu wako ajimba niko ipande fanya aje bena fanya aje basi katelo bena chukua tu watu wako eh tafadhali. Now this is the last time. Angunzu answering the Nepali tanambu. Aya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 y
kazi wacha kwanza nianguze kalaini kamoja hapa hivi. Dulia ndani ya ndani tulie mambe. Tulie utikite mtoto hapa. On the day of my life. Ngoni lazima ni jaud. Au na sauti wapi? On the day of my life. Ndio mambo niongeleza kizungu. Pigeni huyu kijana makofi na huyu mrembo makofi tafadhali. Kijana unaitwa nani? Naitwa Benas Njuni ama the name of Fenine Felix Mandu. Felix Mandu, wapi makofi ya Felix Mandu aka Benas Junior? Wapi makofi ya mrembo wetu? Mrembo wako, nikumbushe jina ya shule, Nyeri University. The Nyeri National Polytechnic. The Nyeri National Polytechnic. Big up sana watu wa Nyeri National Polytechnic. Benas, wacha nikwambie kitu moja, tukimalizia ndio tuite the next guest. Nidel. Hii kitu unafanya iko na ni kitu mzuri. Kama hawa kijana mdogo kama huyu ameanza kutaka kukua kama wewe. Kwa hivyo tupigieni Benas pia makofi. Bila kufanya hivyo, tulitaka wakuje hapa, ndio sasa wewe pia wewe ujue, hiki tunafanya ujifanyi, unafanyia whole generation. Ndandi, chui bode bode. Nikwanda kuzalimia mogoldo, eh? Okay. Nikwanda kuzalimia mogoldo hapa hivyo ndandi, eh? With what my blanders, eh? My sister here, man, eh? Unda mekwa kini support, man. Yes. Kama siuzinge nguo hapa unaelewa? Gunda amekuwa akikusupport eh? Yes man. Makofi yake tafadhali. Ndio sana. Unaweza kaa hapo karibu nao. Nani mwingine unasalimia nyumbani? Mwalimu nini hapo? Ni salimia maziwa mad, eh? Ndio alisema hao. Hautaenda fa. That's That is the point I wanted. Uniondolee watu wako. Makofi yao tafadhali wakiondoka, ladies and gentlemen. Asante sana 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 sana. Na ndio ma. Ulundi manze. Ndadu 11 p.m. ndagu hapa. Ndagu pukuza ni mekupingezi. Kwa watu. Nini hizo mnabanya hapa. Kapana wewe utaishi hivyo na watu. Kwa watu wajima mnagunja kwa niganiza mtu huku ipi. Sisi. Wewe eka loku kwa familia hapa. Nyangi mkudu wangi ya naguanga na ingi roza wangi ya naguanga.